My name is Alvin Mwangi, and I've been given a scholarship for 4 years by Captain Ronald Karauri, and I'm happy for that. And we bought butter shoots, taffies, and I'm happy for that, and even my uniform for Lenana School. Jina naitwa Mama Alvin Mwangi, niko na furaha kubwa sana kurudishia Ronald Karauri, kwa maana tumekuja kwa ofisi yake, tumepata full scholarship for 4 years. Mtoto wangu anaenda Renana School. Angalia vile mtoto wangu ameng'ara kwa school uniform. Na Mungu abariki Ronald Karauri kwa vile ametenda mema. Naitwa Rose Kalondu. Nimefurahia sana Mheshimiwa Karauri amenipa scholarship ya 4 years. Nimepata uniform, nimepata viatu na vitu zote za shule. Na kesho naenda shule St. Mary's Luak iko Siaya. Mungu akubariki na sita kuangusha pia. Nacheza football na nimefurahia sana. Jina naitwa Pastor George Baraza. Mimi ni mkaaji wa hapa Njiru na mimi niko na mtoto ambaye ni walemavu ambaye amekuwa kwa nyumba kwa muda mrefu kama sijapata mahali nampeleka shule. Na mwaka huu alifanikiwa kupata shule pale Thika, pale Joytown Primary School na mheshimiwa kwa kweli amenisaidia. Amechukua huyo mtoto kumlipia shule, anaingia pale anaanza PP2 na kuendelea. Kwa hivyo mimi langu ni kushukuru Mungu kwa mheshimiwa ambaye amejali pia watoto ambao ni walemavu. Amegaramia kila kitu, amenunulia kila kitu na kesho kijana anaenda pale Thika, Joytown Primary School.